Ingia ndani. Ingia ndani. Nyaji mkubwa. Mzuri nini? Nasikia unaniita. Nimekuita hapa kwa hiyo ofisi. Tabia zako siku hizi zijakuwa mzuri na tumeongea na wewe mara kadhaa. Kupea warning. Siku zingine kazi kukuji, unapiga absent. Upeani sababu. Iko shida gani? I think ningepika hapo ni bila sababu huwa anatumanisha report na kila mara wanakuambia sababu inafanya nikuwe absent. Lakini zimekuwa sababu nyingi sana karibu kila wiki kila wiki. Sindani kama nikoshiwa kuna mahali nilikuja nikakosa kuja kazi bila sababu. Nimekuwa nikijaribu kufanya kazi venye unataka. Kuna mahali popote sijafanya kazi venye unataka. Unajua kazi hii ni ya kampuni. Nimepewa report na supervisor wako kazi humalizi, mara kwa mara umekuja hapa kwangu mara kadhaa. Mimi nilikuwa ninaendelea kama kazi imekushinda ninataka kukusimamisha kazi. Unataka kusimamisha kazi? Unataka kusimamisha kazi za wewe waje. Wewe mwenyewe ni kama umuonyesha hauhitaji kazi yenyewe. Huji kazi mara kwa mara wewe. Nakuomba kitu moja. Unipewe muda. Ifanye kazi yangu. Nimekupa muda wa kutosha zaidi ya miezi mitatu. Sasa maamuzi yako ni umeniamulia ni gani? Maamuzi yako ni kwamba ni lazima unaenda itabidi tukusimamishe kazi. Nataka nikupe files uende ujaze, urudishe vitu vya kampuni, uturudishie vitu vyetu viatu, urudishe gumboots. Then utakuja nikufanyie clearance. Nataka nikule nini kwa nyumba yangu sasa ukinifanya. Umeonyesha hutaki kukula. Manake unakuja kazi siku nyingine ukuji siku nyingine. Kwa hiyo wewe peke yako ndio unakuwa na shughuli. Sote tuko na mashughuli. Lakini sio wanakuwa update. Ni wenye tu hiyo siku ndio siku ya kazi za babu ilikuwa imachi hizi na siku magari. Ni mara moja unakuja kazi. Ni mara mingi lakini mkubwa pia mbele. Hakuna hapo. Nimekuelewa ya kutosha. Kwa hiyo imeonekana wewe unataka kuko na kazi zako nyingi sana, nitakupa ruhusa uende ushughulikie kazi zako wakati unahitaji kutoka kazi. Hebu tutafute tiketi tena. Senta nitafutia faida yake. Faida yako ikuje. Sasa nitafuta kazi na nikuta. Wewe chukua hii file, nenda store karejeshe vitu vya kampuni, alafu nirudishie hapa. Sasa kula nda kula aje. Nimechoka. Sawa.